Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya mbio fupi imeendelea na mazoezi yake ukumbini Nyayo ikijiandaa kwa mashindano ya kufuzu mbio za Olimpiki mjini Paris, Ufaransa. Timu hiyo itaanza kampeni yake ya kufuzu kwenye shindano la Afrika Kusini mnamo Machi 28 kabla kuelekea Bahamas ambalo litakuwa shindano la mwisho kusaka nafasi ya Olimpiki. Kikosi hicho kimepigwa jeki na kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC na shirikisho la riadha nchini pamoja na wizara ya michezo. Na hizo mazoezi tumefanya, kuna kuanga na kitu inaitwa speed endurance, kuna kuanga na speed. Na kwa hizi relays nataka watu wenye kuna experience. Juu sometimes unasapata mtu akona speed lakini experience ndio shida. So unasapata mtu ku hand over that kwa shida kwake. So hizo vitu zote huwa tunafunzwa ni mambo na speed, vile una hand over hiyo kichiti ndio ifikie mtu mwingine. Unaona? So sana sana ni experience. If you have that experience, kila kitu ina flow. Dream yangu ama zetu as a teamwork as a 4x4, ladies or ama men, sisi wote as a team relays. Team, yani dream yetu ni kuloa the time yenye tuna nini, kwa sababu kuna world relay, kuna tena hizo mambo na Olympic. So at least tukienda South Africa, at least tungangane sisi wote, tuingie kwa hizo mateams. Hiyo ndio dream zetu ya kuloa time. Ndio twende tuweze tufsonge mbele na hizo marilles. Haya, kwingineko ni kwamba kocha mkuu wa timu ya KCB ya